Unajua kupika? Yeah. Napika nini mkakuli? Mchele na viazi. Faith Chepto alina umri wa miaka 9 na Tyrus Kipchumba wa miaka 4 walifungiwa ndani ya nyumba hii kwa saa 24 kabla ya polisi na majirani kufika hapa kuwaokoa. Kutesa watoto wangu the whole night. Mama yuko, baba yuko, watoto peke yake, mtoto wa kwanza ni wa 9 years, hata hakuna venye angeweza kusaidia ndugu yake. Chochote inge happen, watoto wangu wangangamia hapo ndani. Hata jirani angetaka kuwasaidia, angeweza kuwasaidia. Kuna mahali mtu atapitisha chakula apea watoto. Watoto wameteseka hiyo muda yote mpaka saa hii. Night Patricia, ambaye ni mama ya watoto hao, anasema alikuwa ameenda kumuona mumewe ambaye amekuwa hospitalini kwa wiki moja sasa. Na aliporejea, alipata nyumba imefungwa huku watoto wake wakiwa ndani. Kisa na maana, kushindwa kulipa shilingi 1,700 za kodi, licha ya kuwa alikuwa amelipa kiasi fulani. Nikajaribu kuwapigia simu, nikaongelesha mzee ni mgonjwa wa hospitali. Mimi mwenyewe nilipata ajali, miguu hata siwezi nikatembea, nikaenda kutafuta. Mwenye anatutafutia pia ako hospitali, walikataa kunisikia na wakakataa kunielewa. Wakaniambia vitu zako tunazitoa nje saa hii na hatukutaki hapa. Nikawaeleza, nikawaambia mkinitoa nje mimi nitaenda wapi na watoto, mzee ako hospitali, nitaenda kwa nani na mimi sina watu hapa. Wakasema hatutaki kujua na hatutaki kusikia, sisi tunataka pesa. Kulingana na Night, juhudi za kumsihi wakala kumpa muda zaidi wa kulipa pesa hizo hazikuzaa matunda. Mama angu mzazi akapiga simu akasema niwapee simu waongee na hawa agents, yeye atalipa hizo pesa by jioni. Agents walichukua simu yangu na wakaweka kwa mfuko na wakakatalia. Wakatoa vitu zangu. Wakatoa vitu zote zenye ilibaki ndani, ni ile kiti refu yenye ilikataa kutoka na double decker. Zote zikabebwa zikawekwa kwa store. Walioshuhudia kisa hicho wamelaani kitendo cha mawakala, haswa ikizingatiwa kuwa hali ngumu ya uchumi imewakandamiza wengi, na kwa hali hii hali ya kiafya ya mzazi wa watoto hawa sio nzuri. Tuna encourage watu kulipa rent, lakini kwa kitendo kama hiki, kwa sababu mlalamishi ambao ni mama ambao sasa ni mlemavu na mzee wake akiwa kwa admitted hospital, na balance ya mwezi moja 1,700 kati ya 1,014 kila mwezi na wako na deposit, haikufaa kwamba wafungie watoto kwa nyumba. Nyanganya watoto mpaka anaona hata hakuna blanketi, kuna mattress, watoto watakaa aje hata kwa nyumba. Na una understand kama agent, na understand huyu mtu ni mgonjwa. Tasa fikiria wewe unafungia watoto, unawanyanganya mattress, hata hakuna mahali pa kulala. Watoto haita wamekuliwa na mbu usiku mzima. Hiyo ni mbaya. Robi Omondi, K24.